Ayam Masakit. This is Kuzi Marino. Na venye najua kuna kitu niliwahi funzwa shuleni. Niliwahi funzwa mambo na sugar. Uses of sugar. Who knows else knows the uses of sugar? Apart from school, when I came to real life, I was taught some basic uses of sugar. One use of sugar, the sugar is used as a coolant. Unaona uji? Uji. Uji moto, yenye ina sukari. Uziji tu ka sukari tu hii. Unaweza kunywa hii uji within 1 minute. Lakini tukunje the same uji. Ukunywa yenye ina sukari, yenye metoka kwa moto haina sukari. Hata uende Mombasa kurudi, unapata tu iko hivyo, ni kama imetoka kwa moto. Another use of sugar. The sugar is used to minimize the manpower. Ushai notice tamu umetafuna boda umeisha sukari, ndio una notice umechoka hapa. Then, upewa ka substitute. Kadogo tu ongeze juu, unakaa sawa. Hadi mama, chukua chikitaa. Turudi kwa uji. Then una mix kasukari. Uji yenye ina sukari, umix kasukari. Inapoa. Hiyo inakuanga ni sukari inachanganya mtu ama inapoa kwa uji. That is